Kanisa ilikuwa wapi? Waithaka. Ikaenda tu hivi. Wacha mama oge. Mulienda kujenga. Kwa majina naitwa Ruse Karemi na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Tulienda nyumbani kujenga. Wakati tulienda tukajenga nyumba, after kurudi kwa miezi kama 4 hivyo, mzee akafutwa kazi. Tulikuwa na huduma ikakuja ikaisha, biashara zote ikakuja zikaisha, tukarudi chini, tukakuwa tuna chochote kile. Hii December tarehe 11, gari yetu ilikuwa matatu inabeba kutoka hapa Railway mpaka Kikuyu mpaka Limuru. Ikaenda ikafanya accident, ikagonga gari tano, ikaenda ikashikwa, tukaambiwa tutoe, tukakosa pesa ya kutoa, ikakaa hivyo. Tukakuja hapa tukafanywa deliverance na mtumishi, tukamulilia watoto wetu hawakuwa na chochote kile hata nini, akakuja akatupea, akatubariki, tukaenda tukanunulia watoto chakula, na sasa tunaambia Mungu ni asanti. No, si unipe hiyo gari imepigwa nikaichukue. Haina shida, naweza kupea tu. Haina shida, naweza kupea. Niichukue? Ni sawa, haina shida. Nichukue nitengeneze? Ni sawa. Na nyinyi mbaki na nini? Mungu atatubariki tu. Sasa mlikuwa mlipe pesa gapi huko? Nilikuwa tupea hao mapolisi 40,000. Mwenye kugonga 25,000, almost 65,000. 40 na tulipe ile. Wapi Jogona? Kuja. Sasa hii gari hawa utaiona lini? Tukipangana nao nasaida nione. Iko polisi gani? Kabete. Afandi. Si utaangalia hiyo. Sawa, gari yako itaendewa Tuesday. Nitawalipia hiyo pesa iende kwa Jogona Tuesday. Thank you. Mko na chakula? Bado mna chakula? Acha nigawanye kila mtu 5. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 5. Thank you. Pastor, mwende.